Karibu tuweze kuhabarishana taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tunaziachia kila wakati, bila kusahau jukumu lako ni moja tu, kwamba hakikisha umesubscribe channel yetu ili usipitwe na taarifa ambazo tunakuwa tunaziachia. Sasa rais wa shirikisho la soka Afrika Patrice Motsepe amekiri kuwa goli la Yanga lililokataliwa na mwamuzi katika mchezo wa robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini lilikuwa ni goli halali. Amesema hayo leo alipowasili visiwani Zanzibar katika finali za African School Football na kupokelewa na mwenyeji wake rais wa TFF Wallace Karia. Japo rais wa CAF hatakiwi kutoa maoni yoyote kuhusu maamuzi ya mwamuzi, lakini kwangu mimi nilivyorudi kuangalia lilikuwa ni goli halali, amesema rais wa CAF Patrice Motsepe. Goli hilo lilifungwa na kiungo wa Yanga Stefan Aziziki, ambapo mwamuzi alikataa kwa kile alichoamini mpira haukuvuka mstari wa goli. Nikwambie tu, endelea kusubscribe Baki Online TV ili usipitwe na taarifa tunazokuwa tunaziachia kila wakati.